mimi nakwambia huyo mama ananiogopa saa hii mpaka ananionaga anaenda ile gym. Pana mimi nimefika nilienda National Park the other day. Lions zinaniona hivi zinapotea. Wewe acha. Bila nimekuwa mbaya. Wewe acha. Mimi ni Lion ninakuona inapotea. Umeanza? Umeanza hizi? Siwezi kukula. Umeanza jaba. Siwezi kula mila. Umeanza na jaba. Siwezi jaba. Sasa mimi nakwambia huyo mama vile tulikosana na yeye ilikuwa very bad. Very bad. Na kwani anakuulizianga nini? Siwezi understand. Sijai ku understand mpaka leo, imagine. Kuna maneno wivu. Wivu unaona hivi. I believe you. By the way, I believe you. Anyway. Na huyu anakaa kama nifikie huyu. Huwa anakaa kama nifikie. Kwa moja. Aya. Aya what? Aya what? What do you want? Aya. Aya, unaambia nani wewe? Unaambia nani wewe? Oh my god. Oh my god. Unaambia nani wewe? Oh my god. Heshima. Wewe na wewe. Unafanya nini kwa wenyewe? Wewe na wewe mama mzee, mama mzee. Ndio ndio ndio.